يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا والوالدين ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. آمين. نكو سنادي إلو شكانا يا جلال الدين المحلي جلالين هني نفعنا الله بهما مزنقة تلين فوق hapa kumesomwa zenye kuendelea mbele na tumeona pana dharura turudi nyuma na kurudi nyuma ni kuzidisha nafuu tuliyoona ambao kwamba hasatan kwa talabatul ilmi hawa wanafunzi ni dharura wazisikie baadhi ya ma yustafadu min atafsiri, kinachopatiwa faida katika hii tafsiri, khasatan kwa kwamba makara aliosomwa yamesikilia kummaliza Nabiullahi Suleiman na kuingia kwa mitumi wengine kina Nabii Allah Saleh na Nabii Allah Lut ila akhirih, zifungu zilioko katika suratu Namli. Kwa hakika hatakuwa tumekhalifu nidhamu ya wenyewe wazee wetu waliotuwekea kwamba hakukujaliwa kurudishwa kara nyuma, lalikuwa henda tu, na kila lichenda huwa lina muda maalumu kiwa ni karazima lalikifasiriwa karazima, na hata hizi burda ni faslu faslu, nadhani tunaanza faslu faslu. Tufahamu sisi burda kila siku kumi hukhatimisha, kila siku kumi hukhatimisha, hiyo ni kumi na moja imeanza tena pia, na hamzia kila siku kumi na tano hukhatimisha, soma mara mbili ile sababu soma fasul fasul. Na hapa pana ishara kwanza, kabla ya kuingia katika hizi tutakazo kuzieleza, ili na nyinyi mkirudi kwenu mujaribu kutabikisha kuzitumia, hata kama hata kana kwamba kwa kiasi kichache kichache. Sababu ya kuwekwa hii burda, sababu ya kuwekwa hii hamzia ni kwamba Al-Habib Saleh mwenyewe ada yake alikuwa haswali alasiri ila saa kumi kwa majira ya msikiti siku zote na Ramadhani. Sasa watu wengine walikuwa wakiswali saa tisa na nusu, na hili ni kaida iliyowekwa na baadhi ya ulama, baina ya tisa na kumi huo ni wakati wa alasiri, wakakhtari tisa na nusu, lakini saa nyingine huwa ni mushkili. Ala kuli hal, sasa wale watu waswalio kule wakaya mapema hapa saa kumi, bado Habib Saleh haya swali alasiri,
baliki shughuli kwa hizi tawashih burda na hamzia. Watu wote walikitoka Mikomani huko Mtamwini langoni wakia katika darasa la Habib Saleh la Ramadhani la Laswiri, na kulikuwa hakuna darasa lolote liwekwalo hapa Amu baada salati al-Asri Ramadhani ila ni darasa la Habib Saleh. Kuzuka kwa lingine ni kukhalifu kaida ya riadha. Yamewekwa madarasa hapa na wana wa riadha, lakini walikiweka adhuhuri tukiashuhudia sisi ina al-Habib Sayyid Hassan Badawi, na sisi tutenda tukisoma hizi hamzia zalikiwa baada adhuhuri. Hakukuwekwa darasa baada al-Asri Amu yote na yoyote ila ilikuwa ni al-Habib Saleh. Sasa kwa kwamba yeye alikiakhirika, basi wale waliohudhuria huwa wakiimbiwa wakitolewa hizi fasulu fasulu kama sura. Akisakuswali ungia mwenyewe akasomesha, au huwa atia zijana zake Habib Ahmad Badawi au Habib Darus au ile namna atakao mwenyewe alikuwa akipeka. Sasa tukirudi nyuma sisi katika tafsiri, itakuwa haikuwa ulikuwa ni mwendo wenye kufasiri. Mwendo wenyewe ule ukifasiri walikuwa huenda mbetu, henda mbetu. Lakini ni kama dharura na ni kama tatawuri. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, tumeumbwa na mabadiliko. Pengine hata hapa tuketipo sasa sipo pasili palipo kusomeshwa darasa. Ilikuwa ni kule, lakini dhurufi na majengo na nafasi pameteuliwa hapa. Sasa tuingie katika ma yustafadu min surati an-Namli. Ingawa kiswa cha Namli tungu huyu kimesomwa na Nabii Allah Suleiman, lakini ni uzuri hasa talabatu al-ilmi wapate faida zaidi. Na kila mnapokwenda mtakuwa mkifaidika zaidi. Hatutofasiri hizi aya zaidi ya kuzipa madhumuni yake. Suratu Namli imepewa aina la tungu Namli, na hii ina ni tawqifia. Hayo mwayuo maina ya sura asma'u suwar tawqifia. Usinene hili ni surati Namli kwa sababu katajwa Namli, na ile ni suratu al-Baqara katajwa Baqara. Ni mwenyewe mtume alizipa majina, yawe yamo yametajika hayakutajika. Hilo ni moja, imeitwa suratu Namli kwa sababu kumetajika tungu. Hii aya tukiangalia aya ya 14 kutuonesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabi Allah Daudi na Suleiman ilman, aliwapa ilmu. Sasa ma yustafadu minas sura, kuna na zingine walipewa hazikutaika. Sasa wewe ukifasiri utazitaya, walipewa ilmu wa mulkan na ufalme, lakini hapa haikutajwa ufalme. Utakuna kutoka katika mahala pangine. Hata mwenyewe Nabii Allah Suleiman alimuomba Mola, e Mola nipe nami ufalme, la yambaghi li ahadin baadi, ufalme asipate mwingine baada yangu. Hata Sumu ya Mtume alimuona shetani msikitini kwake Madina, kataka kumshika amfunge kamba zijana za Madina wote wawe wamuone, lakini akakumbuka hii itakuwa ni ufalme mkubwa, ni ufalme wa Nabii Suleiman. Nikakumbuka Nabii Suleiman alipoomba dua apewe ufalme asipate mtu mwingine, nisilifanye lile, nisimgilie, nikamvundia ombi lake. Basi Mola alimpa Nabii Allah Daudi na kijana chake Suleiman ilman na ufalme. Kubwa walipopata kitu kama hiko cha ilmu walimshukuru Mwenyezi Mungu. Ni fadhila kubwa
الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Alipokufa Nabii Allah Daudi taban akarithi Suleimani, wawaritha Suleimani Dauda. Na Suleimani Mola akamjibu, kapata ufalme mkubwa mpaka wa kuketi kuwaweka watu, kuambia yenye watu, sisi tumefundishwa napendelea yeye. Hii ni lilmuadhimi nafsihi, lilmuadhimi nafsahu au maahu ghairu, kama sura Musamao katika Nahwu. Tumefundishwa, alofundishwa ni yeye, hutumika lugha hiyo. Hata sisi Waswahili unena, ule mfalme unena, sisi tumetengeza barabara. Mfalme hakutengeza barabara, walitengeza wanyapara. Na hapa Nabii Allah Suleiman asema, enyi watu, ulimna mantika tairi, tumefundishwa lugha ya ndege, na tumepewa kila kitu. Wa utina min kulli shay, tumepewa kila kitu aghalabi. Na hii ni lugha hutumika, mimi nimepata kila kitu, lakini si kila kitu waweza kutumia. Nimepewa kila kitu, lakini si kila kitu. Utayua kwa siyaki al-kalam, ule upepo uliowaangamiza watu ilikuwa tudammiru kila shay, upepo ulikuwa ukaangamiza kila kitu. Arshi ni kitu si kitu? Iliangamia. Mbingu ni kitu si kitu? Ziliangamia. Majabali ni kitu si kitu? Yalivundika. Manake tudammiru kila shay katika zile zitu za wale makafiri, nyumba zao, Mola katumia kila shay. Na hapa Nabii Suleimani akatwambia, tumepewa kila kitu. Baba anaweza kunena arshi ni kitu, alipewa Nabii Suleimani. Kursiyu ni kitu, alipewa Nabii Suleimani. Lakini taghliban, na hizi ndizo fadhila wazi. Sasa Nabii Suleimani alikuwa na ada, kila mara huwakusanya wale hayawani wake. Wahushira li Suleimana junuduhu mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Simesema na hao nyinyi bado msikilia hapo, basi pia uifahamu ile iliyoko kwenye jurumi ndio hii. Sasa hapo wakakusanywa junudi wake, na hili ni ada. Hata wafalme wa leo kila mwaka ufanya istighradhi, maonyesho ya askari zake, na zifaru na mabunduki na silaha, askari wa bahari, askari wa bara, askari wa yanga. Kisa kawa ule raisi kuzitembelea kizipitia. Katika kukusanywa hawa askari zake, walikuwa ni wakijini na wanadamu na ndege. Fahumi uzauna, na ndio wafanya wa serikali sasa. Zipote pote, askari wa bahari huku, askari wa bara huku, kipote cha yanga huku. Haya yote ni mafundisho, tukiaona sasa ndio tuweze kutoa ushahidi. Yashatangulia kuelezwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mpaka alipoondoka Nabii Suleiman, na hapa pana ijazi, aliwaangalia wale askari. Hata alipoondoka akapita katika nyangwa ya tungu. Qalat namlatun, alinena yule nana wa tungu. Na daima tungu nana yao huwa ni mwanamke, na nyuki vile vile nana yao amira kuini huwa ni mwanamke. Sasa hapa ndio ikaya, qalat namlatun, nana wa wale tungu, mfalme wa tungu, ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Hapo utaona Mola tupita upesi upesi, mweze kusomewa hizi, lakini tunataka kutukua faida na istifada. Enyi tungu, ya ayuha namlu, enyi tungu, udkhulu masakinakum. Tungu wadudu wadudu huwa ndani ya mashimo, lakini hapa akaambiwa ngiani maskani yenu, hakuambiwa ngiani kwenye matobo yenu. Imethubutu kwa waqi ilmian kwamba watungu wana masaki, wana masaki, wana majumba. Kuna mahala pa kuketi wakifanya mitingi, kuna mahala wakiketi wakitoa kula, kuna mahala tungu akifanya makosa hutiwa jela, kuna mahala tungu akifa huwekwa mbali,
asitie ugonjwa kwa wengine walikuwa hawana maski tu, lakini pia ungelikiamrishwa kuvaa na maski. Sasa utaona, utaona Mola atuambia mambo, atupasisi elimu. Nyumba zile za tungu hakuna sizijua, mzijua. Saa nyingine mkitembea barabarani utaliona tuku le kubwa la udongo, ni nyumba zao zile. Wataalamu walikuya wakazipasua kwa uzuri, wakaona kuna ndia, kuna mapitio, kuna mahala pa kulala, kuna mahala pa kula. Yani ni maskani kama sura lina Mola, udkhulu masakinakum, muyafahamu. Na hapa imekuwa ya kwanza, kuna filu amri udkhulu, imekuwa na mafulu masakinakum, la imekuwa nafi hapo, yahtimanna imekuwa mudhari na taukidi, Suleimanu wa junuduhu imekuwa takhsisi na taamimi, ametajwa Suleimani na askari zake. Wahum la yashuruna imekuwa itithari hapo, hatakuwa na makosa Suleimani akiwa kanyaga nyi vitungu, basi ingieni majumbani mwenu. Na katika neno la yahtimannakum, asiwa sorojowe Nabi Suleiman, siwa siwa kanyage. Kuna kukanyaga, kuna na kusorojoa katika lugha. Na watu likitaka kuitia kombo Qur'ani, wakanena mbona Mola hapa amenena Suleiman asije akawa sorojoa, kwenye watungu ni glasi, yani ukisorojoa ndio huvundika. Hautungu huvundika, au kimsorojoa atakufa tu. Yuzi mmoja katika mwanachuoni wa Australia huko alikuwa huzengea chochote cha kuifanya Qur'ani na majongo, akasoma aya hii, la yahtimannakum Suleiman, asije akawa sorojoa. Mbona ametumia kusorojoa? Wamefanya uchunguzi, wamemuona tungu mwili wake wote ni ukoa, kwa jiliwa yeye ukimkanyaga huvundika, na hilo lilikuwa halijulikani. Wamempima ule tungu, wamemuona asili 70 katika 100, gaba lake la yu huvundika, halisorojeka, ikawa ni sababu asilimu. Mtume aliyapata wapi haya? Yamegunduliwa jana na leo. Hizi ni mayustafadu mina tafsiri, za kumzidisha mtu ile imani yake anaposoma hisera na akayaona kama asiye akawa sorojoa. Hata kesho tungu leo, hata ukaona wewe umemua, lakini umeua gaba, asili yake ni kioo. Fatabasama dhahik, akatabasam na huku huteka, kana na hini ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka kunaangalia mimi na mzee wangu na kuniafikia nifanye mema kwa rehma yako. Hapa Nabi Suleimani yote haya alikuwa ameyapata, alikumbuka kunena birahmatika. Na wewe unaosoma ukipata elimu, ukipata maarifa, ya Rabbi, hii elimu birahmatika, ni somo ile nifundisho, si kwamba ni maneno tu, ni sira utapita. Yote haya Rabbi ni fadhila umenipa mimi na mzee wangu, na nikunijaribu. Ee Mola, niwezesha nikushukuru neema yako ulionemesha mimi na mzee wangu, wana amala salihan, na unafikie nifanye amalan saliha. Niafikie ni nifanye nini? Amalan saliha. Kuna amali si salih, ilhali ni salih, lakini ikawa si salih sababu umeifanya mahala hapa sulihi. Sasa zote zile ukizisoma, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, walofanya mema wa amilu salihat, wa amilu salihat, nini maana yake? Wakafanya mema, fasiri namna hii, wakafanya mema yenye kusulihi. Mtu atakwenda mahala pana mtu wa maji, tele maji, hata watoto waenda wakatukua maji, akanena nimekuja hapa nataka kufukua kisima kwenu. Kisima ni amalu sale, lakini pale si sale, hapana haja ya maji. Hata watoto hutocha maji kwa kata, aenda kijana
kisima ni amali njema, lakini pale haisulihi. Nenda mahala penye ukame huko, mahala penye shida, ukafukua kisima. Au mtu ae huko Arabuni atoe mamilioni ya mamilioni ya madolari ajenge msikiti, si lolote, ni kama aliponena Imam al-Ghazali katika kitabu chake Ayyuhal Waladu, ameujenga msikiti kwa mali yote apate kuweka kibao. Kuna msikiti umejengwa na fulani mamilioni yale angaliweza kuya kwetu huko akajenga msikiti sijui mingapi, na madrasa na nyumba za walimu. Lakini yeye alifanya lile, tutanena msikiti ni amali njema, lakini pale haisulihi. Msikiti wa mapesa kama hayo yasulihi huku kwetu, utakwenda kuwajengea watu kadha wa kadha. Kwa ajili hiyo mufahamu, kila likiatamshi wa amalu salih wa amalu salihati ni amali njema tena yenye kusulihi. Sasa katika kule kukagua, na hii ni ada mpaka yeye huko aje kukagua, rais ukagua, utamwona maskari wamepiga safu, kisa yeye kuna askari mbele amemshikia upanga na yeye uko nyuma yuenda gumu moja moja, na bendi huko lapijwa na matarumbeta yapijwa, na yeye awakagua wanajeshi wale. Nabii Sulemani hapa watafaqada toira, katika kukagua jeshi akamkagua ndege. Sasa katika kukagua ndege asimuone Hudhud, akana mbona Hudhud simuone mimi, mali ala ara al-Hudhud am kana min al-ghaibin, hakumtukana hapa tukua faida, au ni katika walughibu, hakunena ameondoka ameghibu, au ni katika walughibu hajamtia ila. Na wewe ukizungumza mazungumzo yawe namna hiyo, ukiliona yambo usinene kwa watu kutambua. Mtu unajongo usinene fulani unajongo, kuwa kama mtumi, kuwa kama mtumi. Mtume kukizuka jambo alikinena mabalu wa kuamin, mbona kuna watu wafanya mambo kadha kadha, haneni mtu kwenda lake. Na hapa hakumtaya Hudhud, mbona ameghibu, au ni katika walughibu kumtoa makosani. La uadhibannahu wallahi, na nuni ya taukidi, wallahi la uadhibannahu, nitamuadhibu, nitamuadhibu adhaban shadida, au la adhbahannahu, au nitamtinda, au nitamtinda. Sasa kutinda si kuna adhabu kushinda kutinda? Sasa nenapo nitamuadhibu adhabu kali au nitamtinda, yaonesha kuna adhabu kali kushinda kutinda. Sasa hii au ina maana mawili, la uadhibannahu adhaban shadida, nitamuadhibu adhabu kubwa, au bal la adhbahanna, au kwa maana bal huja. Thumma qasat qulubukum, nyoyo zenu zimesuswa, fahiya kal hijara, au ashad, yani bal ashad. Hutunena ni au, na hayo ni masala yataka balagha, na mutaisikilia insha Allah, sawfa tablughuna insha Allah ta'ala. Na ulamai wengine wakasema maana aula adbahannahu yashinda hiyo adhabu shadid. Nabi Suleiman alisema nitamwadhibu adhabu kubwa au nitamtinda, watuambia adhabu kubwa atamuzulu, atamuondosha kwenye cheo chake. Huyu Hudhud alikuwa ni mmoja katika wanajeshi, kazi yake yeye aenda kuzengea maji, mato yake huona mpaka ardhi ya sabahu. Jeshi lile likitoka litahitaji ya maji, hatukui mapipa ya maji wala ile. Haya Hudhud, Hudhud itapiga dori atarudi, huwa pale mahala pana nini, pana maji, yakiweko maji tu majini tayari, hata dakika haipati, wenye kufukua tayari, wenye kufunga mapaipu tayari, maji tayari yanapatikana. Basi alikijiona una cheo kikubwa, yende waziri wa maji, maji haipatikani ile koke, basi kwa kwamba ameondoka nitamwadhibu adhabu kubwa au nitamuzulu katika cheo chake. Na mtu kuzuliwa katika cheo chake heri kutindwa. Kuna watu wapigania zita na ziti kama sura tuwaonao siku hizi karibu zitaanda, hakuna sotaka ukubwa,
Sasa rais akwambia wewe nitakuzulu, basi khairi wewe utamuua, au la yatiyanni, au ataniletea bisultani huja. Sultani hapa ni huja, sio ataniletea ufalme. Kenda umesoma qiraatu rashida, sultani ni mfalme? Hapana, sultani ni mfalme, sultani ni huja, na hiyo ni ilmu ya mutaradifat, husomwa. Tutawetea nuskha ya tadhkiratul hufadh kuyua mutaradifat. Sultani ni mfalme, amiri ni mfalme, maliki ni mfalme, alahilu ni mfalme, maina kadha wakadha. Simba huyu kwengine maktaba iko alkanzul madfun, utaona una maina 300 simba. Sisi kwetu ni simba tu, nipe jina lingine la simba. Hata kizungu layani, layani tu basi. Sisi kama unayo jina lingine, na ndio lugha hii ikafaa kuteremshiwa Qur'ani. Ni pana, ni kubwa, ina mutaradifat. Khalaqa Allahu samawati, meumba. Wama la abudu alladhi fatarani, kwani simabudu mwana aloniumba? Fataran, kuumba. Kul huwa alladhi ansha'akum, kawaumba. Wadharaa, meumba. Wabaraa, meumba. Wafataraa, meumba. Utayona kuumba ina sijume ina makati. Hiyo ni ilmu ya mutaradifat. Na siku nyingine mwalimu atawapa mtihani, nendeni kwenye mswafu munetee mutaradifat, utazipata. Au la yatiyanni bisultani, ataniletea ufalme. Haielekea ufalme hapa, ni huja. Ya mashara aljinni walinsi, inistatatum, nyinyi mtaweza kwenda mbinguni, antamfudhu min aktari samawati, fanfudhu, nendeni. Lakini la tamfudhuna illa bisultani, sio kwa mfalme. Tuende kwa mfalme gani? Illa kwa huja. Utaona hapa sultani kwa maana ya huja. Basi kuyanena yale, famakatha ghaira baidi, akaja ule hudhud, tushamjua ni hudhud. Famakatha, akakaa, ghaira baidi, si mbali na mfalme. Maanake ukionekana wewe umechelewa, saa nyingine huwa ukiogopa hata kuketi mbele ya mwalimu, kutoka wapi? Lakini hudhud alikuwa hana khaufu hapa. Famakatha, akakaa, ghaira baidi, sio mbali, uso kwa uso, au akaketi muda siwa mbali, akaja, yote yakubalika. Hiyo na ndio miujiza ya Qur'ani. Utaona Qur'ani waweza kufasiri kwa namna hini au kwa namna hini, lakini kwa kuwarejea ulamai, wao ndio wafahamu hayo. Famakatha ghaira baidi, akakaa si muda mrefu, akaja. Au famakatha ghaira baidi, na akakaa si mbali na Nabii Sulemani, hana hofu. Faqala, nimeyaona mambo ambayo kwamba wewe mfalme hukuyaona. Ahatu bima lam tuhit, nimekuilia kutoka saba sehemu za Yaman huko, nimekutia habari kubwa. Mimi nimempata mwanamke huyo, tamlikuhum, amewamiliki watu wake, wale watu wake wote wamilikiwa. Mwanamke huyo amepewa kila kitu, ndio hayo sasa. Utiyati min kulli shay, mepewa kila kitu. Si kila kitu, hini ni taghliban. Imani ni kitu, si kitu? Alikuwa nayo, imani hana. Arshi ya Mola ni kitu, si kitu? Alikuwa nayo, hana. Lakini Qur'ani katumia wa utiyati min kulli shay, mepewa kila kitu, manake aghlabi ya ziti. Walaha arshu nazim, nimempata yeye na kaumu zake wabudu yuwa kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na shetani imekuya amewapambia amali zao, wamekuwa hawataki kuiwata ile ibada. Shetani akikuona wewe umepotea, huyo akakusaidia katika upotevu, akakupa kila utakacho uzidi kupotea. Shetani huyo amepambia amali zao, amewapoteza. Fasaddahum anisabili, kisha hapa amewapusha na ndia ya Mwenyezi Mungu. Asabili hapa ni ndia, tariqa ni ndia, nahaju ni ndia, manhaji ni ndia, maslaki ni ndia. Hizo mutaradifat, amewapusha na ile ndia ya Mwenyezi Mungu.
fahum la yahtaduna, hawaongoki. Kosoro lopotezwa hawana namna ya kuongoka. Ndio hapa Hudhudhi amwambia Nabii Allah Suleiman, kwani hamwabudu Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anachokitoa kilichokuwa tini ya ardhi, mbegu zile, na ametumia haya sababu kazi yake Hudhudhi ni kuzengea zengea mbegu. Hakumwambia la yasjudu lillahi alladhi khalaqa samawati wal ardh, amewapiga mfano wa kile kitu chake yeye. Kwa nini hawa hawamsujudi Mola anachokitoa kilichofichika katika ardhi? Kama surato wao yeye Hudhudhi, enda kadona dona yeye kapata chakula, kudona dona kapata mdudu. Hudhudhi hali mbegu, Hudhudhi hula wadudu, na serikali zakataza kumuua kwa sababu hula wadudu. Akila wadudu shamba linasalimika. Na hoyo hoyo Hudhudhi ambao kwamba huyaona mai chini ya ardhi ya Saba, lakini mdudu hamuoni mpaka mtafute. Riziki si rahisi. Haya mai wewe umepewa power kuyaona mai katika ardhi ya Saba, kwa nini usiwe na power, nguvu ya kumuona mdudu pale pale naye ukamdona ukamla mpaka mtafute? Lingine alikimwambia Nabii Allah Suleiman, ya Nabii Allah, si umeniona mimi nayaona maji katika wingo Saba? Atakuja mtoto aweke mtego ule wauzi, nisione mimi mtego nishike. Kwani huone ule mtego? Wewe waona maji ardhi ya Saba. Kullu shay'in indahu bimiqdari, kuna kadri. Wewe utaona maji ardhi ya Saba, lakini mtego ule umewekwa na uzi, ukidona utakushika, utambuika. Nabi Suleiman baada ya kuambiwa kwani hamwabudu Mwenyezi Mungu mwenye arshi kubwa, Nabi Suleiman alimwambia sananzur, utatizama wewe bwana, umekimbia wewe, wewe umechelewa wewe, lakini jua hivyo, sananzur, utatizama. Asadakta, kweli umenena ukweli. Angalia hapa tabiri, asadakta, umesema ukweli. Am kunta min alkadhibin, au katika hao waongo? Hii yaitwa ilmu aladab, tabiri, namna kuzungumza na mtu. Tutaona sisi asadakta au utakuwa ni katika wanaosema uongo. Hakumwambia asadakta am kadhabta, hakum khutubu kina namna hiyo. Mwambia tutaona asadakta ni kama nusu. Asadakta, umesema kweli. Am kunta min alkadhibin, au umekuwa ni katika wale kwa warongo? Amwapusha. Hiyo ndio adabu ta'bir. Mmoja alikuwa kumwangalia mgonjwa kwa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alikuwa mgonjwa. Sayyidina Abubakar alikuwa kwenye mgonjwa, akamwona bwana, amuuliza vipi hali ya mgonjwa, akamwambia yani amepona? Akamwambia la, shafahu Allah, la shafahu Allah, hajapona. Manake amuuliza amepona, akajibu la, manake hajapona. Lakini katika kusema akasema la shafahu Allah, makosa itakuwa. Manake la shafahu Allah, Mungu simponeshi. Sina Abubakari akamwambia ataka useme la wa shafahu Allah, la hajapona, na Mola atamponesha. Hizi ni zitu soma, msiwawate walimu wenu, hawatawawata, watawasomesha ndio mtaweza kuongoza. La hajapona, wa shafahu Allah, mpaka ikawa yasemekana hii ni wao Sidna Abubakari. Tutaangalia ni mkweli. Am kunta min alkadhibin, au katika urongo? Nenda na hii barua, akamwandikia barua Nabii Allah Suleiman, akampa barua nani? Hudhudhi. Idhhab bikitabi, nenda hii kwa huyo nana huyo Balqis, alikiitwa Balqis, uko Yaman, nenda idhhab bikitabi hadha fa alqihi ilayhi, watupie hii barua, kisa angalia watafanya nini, watarejeza nini, watafanya kitu gani. Ikaja ile barua
na hapa pana mambo yaliyopita ya mwanadamu kutolewa katika wanadamu au sio mwanadamu, mnyama kutolewa katika unyama. Nabi Suleimani kwa zitu za Falastini, Hudhudhu uko Yaman, nenda kwenda huko, hakupanda ndege bwana, aruka hachoki siku ngapi, na hapo hapo katupa, katoka kenda nayo kaitupa ile barua. Mfalme ule qalat ya ayuha almalau, enyi wakurugenzi au enyi wakubwa. Almalaa ni wale watu wakubwa wakubwa, ni watu lakini wenye zeo, mawaziri, maseneta, magavana, sijui manani manani manani. Almala, huwezi kunena nimekwenda msikitini fawajadtu malaan, nikawakuta mala, ila watu wale wawe ni mawaziri, ni magavana, nani ndo mala. Tanena fawajadtu nasa, mwanamke ule akawaambia mala wale watu wake wale mawaziri wake, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimepata kitabu kikubwa hapa. Ilikuwa Mola mzee kumdokeza imani, nimeletwa kitabu kikubwa. Walijuaje wewe kwa ni kitabu kikubwa? Nilitaka sema nimeletwa kitabu bwana, hiki kitabu kina maneno bwana, tunataka tuchangalie sote. Akanena inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Maneno matatu, na hapa pana elimu kubwa, elimu ya kuandika barua. Innahu min Sulaiman, yatoka kwa Sulaiman, bismillahir rahmanir rahim, msijivune ndoni muslimu. Basi hakuna bwana mheshimiwa anakotea barua hiyo, angalie uzuri usome kisha na mimi hakuna maneno ya kukata. Ule Ziyad bin Abihi alikinena, barua yako kio utaweza kuifanya ni kama saini tu, ufanya aweza wewe kuandika barua hiyo kama saini ile. Kuna watu huitwa barua wakifungua tu ikawa shida hata kusoma kurasa hata simo, hakuna, usifanye namna hiyo, andika barua fupi. In istata'ta an takuna risalatuka kal tawqi'i faf'al, barua yako kio utaifanya kama signature, yani saini sahihi, fanya. Mimi nitoa barua imeandikwa min Sulaiman, wala hakuna na kwa mfalme, kwa raisi, kwa min Sulaiman, yatoka kwa Sulaiman, hata hakutia min Sulaiman bin Daud, hakuna min Sulaiman. Basi na ndani bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya, msijioni kwangu, wa atuni muslimin, ndoni muslimu. Akaendelea kunena huyo mwanamke, ya ayuha almalau aftuni fi amri, nipeni ushauri. Na hii ndio kazi ya mfalme, huita bunge lake, akatupa akatupa agenda yake. Sasa ni aftuni, nipeni fatwa, tufanye nini. Kisa kila mwaka toa maoni yake, ma kuntu qati'atan amra, mistaki kukata jambo hata tashadu, mpaka nyi wenyewe mshuhudie. Wale wakaambia nahnu ulikuwa, sisi bwana tuna nguvu, toa amri, utakalo kufanye tufanye. Akasema la, tusifanye. Dasturi hawa wafalme wakiingia mahala huharibu, na tuwaona wafalme wakiingia mahala watawanyang'anya watu majumba, watawanyang'anya watu mashamba, watawatia watu ndani bure, hawana dhambi, watapasisha waya atakayo wenyewe, mupende mukatae. Ndio dasturi ya wafalme wabaya. Lakini mimi nitapekea zawadi, tuangalie. Na haya hufanywa mpaka kesho, wafalme hupekeana zawadi, yaitwa diplomasia, yani au kuelewana. Zikaya zawadi kwa Nabii Suleiman, zikampanda mwenetea zawadi, mimi nitakamali nini, nitawapekea askari toka hapa niliopo mimi mpaka huko, na watakuya hapa na ile hali ni wanyonge, na nitawapekea jeshi hali na mfano.
kulimfalme akahisi kwamba hapa pana hatari, akatoka akaja. Katika kuja kwake hajafika, Nabii Suleimani anamwambia maaskari zake, naitaka ile arshi yake ije hapa kabla wao hawajafika. Wewe si unayo mobile yako pepa papa kuja harufu inakwenda? Usione ajabu basi utaileta vipi arshi hawa? Leo wewe wapija harufu haziendi kwa mwingine, zenda kwako tu. Kuna mawimbi, kuna mawingu, kuna mapepo, lakini ukazungumza maneno yake. Nataka arshi yake ije hapa kabla hawajaja. Akaiona, hii ndio. Alhamdulillah. Katika kuitaka alinena, nani ataniletea? Kila mmoja akamwambia, mimi nitakuletea, hatujafunga ofisi hapa. Kabla antakuma min makamika. Mbali. Bado. Ndio akasimama huyo ifiriti. Ifiriti ni lile jini lilikuwa sugu la mwisho jini. Akina na mimi nitakuletea kabla hujapepesa. Manake jicho hili halijenda juu na chini, arshi itakuwa hapa. Nabii Suleimani bado. Hamwezi. Mimi mwenyewe nitaileta, ana atika bihi. Kala alladhi indahu ilmun min alkitabi, ni yeye mwenyewe Nabii Suleimani kwa kauli. Ana atika bihi, mimi nitaileta. Ikaja arshi. Alipoiona akamwambia, ivundeni vundeni. Akia ule aulizwa, ndio arshi yako hini? Ahakadha arshuki? Angalia jawabu la badii, jawabu la bayani na maani hapo. Ahakadha arshuki? Arshi yako ndio namna hini? Hakujibu sijui, wala hakujibu ndio, wala hakujibu sio. Alisema kaana huu wakana kwamba ndio. Ikiwa ndio kapata, na ikiwa sio hakukosa. Hizo ni tabir adabi. Ahakadha arshuki? Kana huwa, kana kwamba ndio. Mwisho kiswa, yote aliyafanya yeye Nabii Allah Suleimani, ataka kumuona. Ataamini, hatuamini, ataongoka, hataongoka. Akamtengezea jumba kubwa. Ukiingia kabla kuingia, limetandikwa zio. Zile zio kwa mwangaza, utadhani ni bahari yapija mawimbi. Kamba twende tukatembee kwenye lile jumba. Aliposikilia ule Balkisi, kapandisha nguo zake. Nabii Suleimani kamba, la. Sipandisha. Innahu sarhun mumarradun min kawarir. Limefanywa kwa vioo. Hapa pana fumbo kubwa, kinyume cha walokinena wengine. Fumbo la wenyewe, wewe umeliona yua, umeona ni Mungu na si Mungu. Kama hapa alipokuambia ingia nyumbani hapa, umeona ni mawimbi ya maji na si mawimbi, basi usione kitu kikaghururi wewe, ukaliona yua, ukalifanya ndiye Mungu. Hapa tumekupitisha nyumbani wewe, umeziona glasi hizi, umeona ni mawimbi ya maji, tayari umepandisha nguo. Huko ni kumuongoza mtu kimafumbo. Bilkisi alipoliona yua, sura ling'aralo, aliona ndiye Mungu. Sasa kana kwamba mwambia, lile uliona ukaona ni Mungu, si Mungu. Kama hapa umeona glasi hizi, umeona ni mai, si mai, sighurike. Wengine alikinena, la, huyu mwanamke ni mzuri. Nabii Suleimani si kamaona, kampenda, akamuoa, kwa nini haui kwetu? Akawa humwambia Nabii Suleimani, ujue huyu mwanamke gumuoya lake ni la punda. Mfanyie namna apande nguo, utaliona guu lake moja ni la punda. Hayo hakuna mambo. Ni maistre Mayahudi walikizitia katika tafsiri zetu. Hakuna kitu hicho. Mitume hawafanyi mambo hayo. Wala hakukuwa na guu la punda, gumuoya la kibinadamu. Alikuwa ni mwanamke mzuri kama desturi. Yafahamike namna hiyo. Alimwekea ile mawimbi, aone si mawimbi. Kama wewe uliliona yua, ukaona ni Mungu na si Mungu. Alipoyana wale, yani akasilimu. Akaingia kwa mbele wake, akasilimu, akanena, wa aslamtu maa Suleiman lillahi rabbil alamin. Hakuna tena yua. Fahal tazawajaha? Swali kwa kwa. Je, alimuoa? Ya, ito khususi.
ikiwa in kana katazawajaha au lam yatazawajaha, na ikiwa limuoa, si ajabu hizo biblia zao, taurati zao hizo muharraf wao, wamtukana mtume alikuwa ni shahwani, alikuwa na wake. Mtume alikipenda kuoa, kana rajula shahwania, na nisau nabii hawakuzidi hidashara. Biblia yatuambia Nabii Suleimani alikuwa na wake 300 na unazia kazi 700, jumla 1000. Sasa alikioa mnona, mbona hawamtukani Nabii Suleimani? Pana dharura kubwa, usione yote kwa nyaka miwili mitatu hapa uende zako. Bado usishibe, usishibe. Na ukiona maona ndio nidhamu iliyowekwa, basi jitahidi kuzidisha. Kuna kazi mzimu utatuafikia ya kheri inshallah. Hakuna riwaya kwamba tazawajaha au lam yatazawajaha, wala haizidi hii yaitwa ni ilmu la yanfa wa jahlu la yadhur. Kuna kitu chaitwa ilmu la yanfa wa jahlu la yadhur. Ni elimu lakini haina nafuu. Ukijua elimu wako umenufaika. Ni elimu haina nafuu, na ukiwa hujui hakuna madhara. Kama wale watu waambiwa Nabii Allah Adam aliingia peponi, akaambiwa kula kila utakakulu, wala takraba hadhihi shajara, mti huu usile. Ni mti gani? Kwa mnazi, mwembe, mpwera, mkunazi, mtufaha. Hii ni ilmu la yanfa wa jahlun. Umejua ni muhogo alikila nini, utapata faida gani? Ni tufaha alikula tufaha, utapata itazidisha nini? Firauni wa Nabi Musa alikitwa nani? Hata simjua Firauni tu, jabari mutakabiri. Na hapa hapa tunao mafarai na kadha wa kadha, kila mutakabiri jabari Firauni. Haina kujua alikuwa Ramsisi la awali, sijui Ramsisi thani, Ramsisi. Ni ilmu haina nafuu na ni uinga au dhuru. Mwenyezi Mungu atatufikia khairi. Nina hakika nimepitisha saa yenu. Tosha. Waasalamtu maa Suleiman, na sisi tumesalimisha amri insha Allah taala. Lakini wasia mkubwa hii Qurani, Alhabib Ali Alhabshi atuambia, yaqulu Alhabib Ali bin Muhammad Alhabshi Sheikh Fathi wa Habib Saleh. Habib Saleh ilmu yake yote kaipata kwa Habib Ali Alhabshi, na hawakuonana Habib Ali Alhabshi kwa Hadhramuti na Habib Saleh yuko hapa. Basi Habib Ali Alhabshi asema tanazzuluhu ala alulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzul. Hadha alquran yaqul Alhabib Ali bin Muhammad Alhabshi Sheikh Fathi li Habib Saleh ولم يلتقيا كانت مراسلة. كل هذا المسجد سمي مسجد الرياض تأسيا بمسجد الرياض الذي في سيون. كان العلاقة كبيرة جدا وطيدة، علاقة كوبا حبيب علي الحبشي نحبيب صالح نهل كون دي شيخي واكي وفاتي شيخي وفاتي نولي اياك وقتولي فاتيها نين رزاكو شبات هكونا كفنقو كتاب. حبيب علي الحبشي تنبيه هي قراني تنزله على العلماء باقي. هي قراني كشوكا كوانزوني مبكا ساسا ايمي باقي يشوكا يشوكا لديه وهو منقطع النزول لكن هي شوكي تين نهاية مولو يسوما مكاونا ني فايدة لزيدي سيمانا ولالو تنقلي نيوما كفاسيري اكو صليوة اكونا كتويكو اكونا كوكو صليوة. Ni kila mmoja kija ataizidisha, ataengeza, wala himali. Hii ni bahari, na mtume alituambia la tanqadhi ajaibuhu. Ajabu za Qur'ani hazimaliziki, ajabu za Qur'ani hazimaliziki. La tanqadhi ajaibu, isiweko mawazo kwamba wale waliopita kwa mfano hatukasikia haya, si sababu hiyo abadan. Mola ametuambia wafaka kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi kuna na ujuzi wake, hiyo iko. Lakini si maana wewe una elimu ukaita elimu yako akaya mwingine naye akazidisha katika yale yale, itakuwa wewe umemkosoa. Hakuna kitu ina lake ni kukosoa katika dini yetu, ila katika batili. Lakini Qur'ani utanena hata wewe angalia kusoma tu, huyu amesoma kwa mahadhi
aweza mwingine naye akasoma kwa mahadhi mwingine na Qur'ani ni ile ile. Abdul Basit Abdul Samad atasoma, baadaye atakuwa Sheikh Mahmoud Khalil Al-Husari atasoma kwa mahadhi mwingine na Qur'ani ni ile ile. Atakuwa Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi asome mahadhi mwingine. Kila mmoja aweza kusoma kwa mahadhi yake na Qur'ani ni ile ile. Na tafsiri kila alim atafasiri na mwingine kia atafasiri. Tusakoseshe ndugu zetu. Naam. Naam. Kuyafafanua maneno ya al-Habib al-Habshi alipotuambia kwamba hii Qur'ani kwa ulamai mpaka sasa yashuka, lakini haishuki, maana Qur'ani hini haishuki tena, lakini yaliyomo ndani kila siku yashuka mapia mapia kila siku. Wewe na ukitaka kuyapata wewe muogope Mwenyezi Mungu, ittaqillah wattaqullaha wa yuallimukumullah, mche Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisha. Utakwenda kukuta mambo sampuli sampuli ndani ya Qur'ani, uvumbuzi hunu na hunu utakuta ndani ya Qur'ani. Sasa utanena wale wale kwa nyuma walikuwa ni wainga, la, wale walikiafahamu mambo kwa fahamu yao ya wakati wao, zimebadilika zile fahamu mpaka zimekuwa kwa namna za tukuana na ulimwengu tunauishi sisi. Kuna mmoja aliulizwa kwa kadiri ya elimu yake, limadha imekuwa qalat namlatun, qalat ni muannath, hutungu alikuwa ni mwanamke, akanena yeye tungu namlatun ni hasharatun wal hasharatu muannath, tutakadiri hivyo. Leo tumekuja kuelewa kwamba ile qalat namlatun alinena kingi baba le tungu, mpaka leo wale tungu mkubwa wao ni mwanamke, mchwa wakubwa wao ni mwanamke, nyuki mkubwa wao ni mwanamke, haonekana. Sasa hatuonena wale wa nyuma likosa, wale walikuwa wana mikroskopu zao za wakati ule, na sasa zimekuwa mikroskopu za wakati wa sasa. Mwenyezi Mungu atupe na sisi fahama nabiyin wa hifdha al-mursalin, na tulipitiwa na nyaka nyingi sana riadha hapa hatuhudhuri sisi. Madat sinin wa nahnu la nahdhuru ayyama ramadhani, ni arabuni huko nakunu fi bilad al-arab wa la nahdhuru hadha ad-dars, walakin kama yaqulu al-habib abdullah ibn alu al-haddad jazallahu al-masa'ib kulla khair, Mungu aipe misiba kila khair. Imetufungia safari huko, tumekuwa kwetu hapa, afadatna uluman nafi'ati, misiba hutupa elimu. Kweli ni corona hii, lakini tumepata faida. Hatu kwa tumtamani huyu hatupate, enda rabuni, ya corona imeshuka, haendi popote, takuya kwao. Tusaidieni. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأجرى بفضله السحاب أنزل من السماء ماء فمنه شجر ومنه شراب جعل الليل والنهار خلفة ليذكر أولو الألباب نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب ونعوذ بنور وجهه الكريم من المؤاخذة والعقاب ونسأله السلامة من العذاب وسوء الحساب وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب خلق الناس من آدم وخلق آدم من تراب وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم في الشيبة والشباب صل اللهم عليه وعلى الآل والأصحاب أما بعد نتحدث قليلاً عن نوع من أنواع الصيام وهو صيام البطن وليس المقصود بصيام البطن اجتناب الطعام والشراب فقط وإنما أيضاً
اجتناب الحرام، فطعام حلاً وحرمةً له أثره في حياة الإنسان وفي سلوكه وفي أخلاقه. ولذلك أمر الله عز وجل رسله فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وأمر عز وجل عباده المؤمنين فقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. والطيبات هي ما أحله الله عز وجل لعباده المؤمنين على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، حيث قال عنه: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. إذن صيام البطن اجتناب الحرام زيادة على اجتناب الطعام والشراب وسائر ما يفطر في نهار رمضان. فلا بد للإنسان أن يصوم عن الحرام عند فطره، فلا يأكل الربا، لأن بأكله الربا يغضب المولى عز وجل القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. وبأكله الربا يغضب النبي صلى الله عليه وسلم القائل: لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. آكل الحرام يخدع نفسه، يملأ بطنه من الحرام ويدعو ربه وقد سد طرق الإجابة وأغلق باب القبول. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الرجل أشعث أغبر يقيل السفر يمد يديه إلى السماء يقول: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ كيف تصوم البطن وقد أفطرت على الحرام؟ طعامها الربا والسحت ومال اليتيم والغش. فسدت الأذواق لما فسد الطعام والشراب، قست القلوب لما خبث المأكل والمشرب، انطمس النور لما فقدت اللقمة الحلال. جاء عن أبي بكر رضي الله عنه أن غلاما له قدم له طعاما، فبعد أن أكل أبو بكر رضي الله عنه قال الغلام: أتدري ما هذا؟ قال: وما هو؟ قال الغلام: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وكنت لا أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني لذلك هذا الذي أكلت منه. بمعنى أن الغلام في الجاهلية ادعى أنه كاهن يعلم الغيب، فخدع رجلا فأعطاه الرجل الأجرة، فهذا الذي أكل منه أبو بكر رضي الله عنه. فلما علم أبو بكر رضي الله عنه أدخل يده في فمه وأخرج ما في بطنه من الطعام لكي لا يتغذى عن الحرام من الحرام، فرضي الله عنه ما أصدقه وما أطيبه وما أطهره. اللقمة الحرام لا تبقى في البطن ولكن يبقى أثرها من الدم واللحم، وكل جسد نبت من حرام فالنار أولى به. كان السلف الصالح يعرفون من أين يأكلون، فصفت أذواقهم وصحت أبدانهم وأشرقت قلوبهم. فلما فسد طعام المتأخرين وشرابهم انطمست معالم الهدى من قلوبهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. فداود عليه السلام كان حدادا،
وزكريا عليه السلام كان نجارا، ومحمد صلى الله عليه وسلم والأنبياء كانوا يرعون الغنم. الإسلام يدعو إلى الكسب، الإسلام يدعو إلى طلب الرزق، لكن من أبوابه المشروعة، من أبوابه الحلال. فالله تعالى يقول: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وقال تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لعن الله الراشي والمرتشي. يقص ابن الجوزي خبرا عن نفسه في صيد الخاطر فيقول أنه أكل أكلة من شبهة فتغير قلبه وأظلم عليه فترة من الزمن، أحسوا بالتغيير لصفاء قلوبهم. أما اليوم فالكثير من الناس يأكل ما أراد من الحرام ولا يشعر بأي تغيير. لماذا؟ لأنه كما قال القائل: من يهن يسهل الهوان عليه، ما لجرح بميت إيلام. هل الميت إن جرح يشعر بالألم؟ لا. فكذلك الذي تعود على أكل الحرام والعياذ بالله لا يشعر بأي تغيير. إذا ما على المرء رام العلا ويقنع بالدون من كان دونه. وشتان الفارق بين هذا وذاك. فيا أيها الصائم، هناك صيام للبطن، من لم يصم فكأنما ما صام. فهل من صائم عن الحرام ورع في الشراب والطعام ليدخل دار السلام؟ اللهم اجعلنا ممن يحل الحلال الشريعة ويحرم حرامها. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. بعد كسكيا موعظة ولغة كراب، نبعد كم حميد من يزمك سبحانه وتعالى، نكم صليا متومي صلى الله عليه وسلم akangia katika maudhui ya siyam, ama kutueleza yale mambo ambayo kwamba yafungamana na siyam, akituambia jambo kubwa litakikanwalo kwa binadamu ni kufunga na tumbo lake. Na tumbo sio kufunga kutokula na kutokunwa peke yake, ni kulifunga na kila kitu ambacho kwamba kitangia ndani ya tumbo, mbali kuingia tu kitu cha halali pia na kitu cha haramu kisiingie. Kwa sababu tumbo tumewekewa tule, na kula kwenyewe ni kula zitu ambazo kwamba ni za halali. Lakini ikifungamana na mwezi wa Ramadhani, tumeambiwa pia hizo za halali pia zisiingie kwa muda fulani mpaka muda fulani umalizike. Lakini hasatan hata kiwa baadaye tumeruhusika kula hizo za halali ama kula kutia kitu ndani ya tumbo, basi tutie zitu ambazo kwamba ni za halali zitakazo kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu